Tumefika tarehe 27 ya mwezi Juni mwaka wa 2026. Ndani ya masaa 24 tu tangu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Patrobas Katambi alipotoa amri bungeni jijini Dodoma, amri ya kuzuia mikutano ya hadhara ya kisiasa nchini. Uwanja wa mapambano ya kidemokrasia umehamia rasmi wilayani Urambo mkoani Tabora. Hapa maneno ya karatasi ya waziri yamegeuka kuwa mtutu wa bunduki na mabomu ya machozi mitaani, huku jeshi la polisi likizingira viwanja vya umma kuzuia mkutano wa Chadema. Ni amri. Lakini wakati msafara wa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, Mheshimiwa John Heche, ukilazimika kukata kona kuelekea Kigoma, huku ukisindikizwa kwa nyuma na doria ya karibu ya polisi, anga la kisheria na kijamii nchini limechacha. Wasomi wa sheria, wanaharakati na viongozi wa kijamii wamefukua hukumu za kihistoria za mahakama na kutoa tamko zito linalotikisa misingi ya utii wa mamlaka nchini. Kutoka kwa rais wa TLS Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, wakili msomi huyu anayetaka askari na raia kugomea maagizo, hadi kwa wachambuzi wanaokumbusha kesi ya kihistoria ya Christopher Mtikila ya mwaka 1995, Tanzania inashuhudia mzozo mkubwa wa kisheria. Je, amri ya serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi itasimama mbele ya ukuta wa katiba, au ndio mwanzo wa kuanguka kwa mfumo mzima wa udhibiti wa kisiasa? Ili kuelewa ukubwa wa mgogoro huu, ni lazima kwanza tutazame kilichotokea alfajiri ya leo huko Urambo, Tabora. Eneo la Rambo likawa kitovu cha taharuki. Mapema asubuhi, askari wa jeshi la polisi wakiwa na vifaa vya kuzuia ghasia waliingia na kuzingira viwanja vya Mwananchi Square tarafani vilivyokuwa vimeandaliwa kwa ajili ya mkutano wa hadhara wa viongozi wa Chadema. Wananchi waliokuwa wameanza kukusanyika walikuta kuta za sare za jeshi la polisi zikiwazuia hata kusogelea eneo hilo. Nyuma ya pazia la kijeshi mitaani kulikuwa na barua rasmi ya kiofisi. Mkuu wa polisi wa wilaya ya Urambo, yani OCD, alikuwa ameshatuma barua ya dharura kwenda kwa uongozi wa Chadema. Barua hiyo yenye kumbukumbu namba GA 612-845-01-12 ilikuwa na kichwa cha habari kilichonyooka: yahusu kuzuiwa kufanya shughuli za mikutano ya kisiasa hadi pale maelekezo mengine yatakapotolewa. Ndani ya barua hiyo, OCD Urambo aliandika kwa lugha isiyoacha mashaka, namnukuu, na kutaarifu kuwa kufuatia mkutano uliopangwa kufanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2026 katika viwanja vya Mwananchi Square tarafani, mkutano huo hautafanyika kama ulivyopangwa kufuatia maelekezo ya serikali yaliyotolewa, na hivyo hakutakuwa na mkutano huo mpaka maelekezo mengine yatakapotolewa. Mwisho wa kunukuu maneno yaliyokuwa katika barua hiyo kutoka jeshi la polisi Urambo. Kuzuiwa huku kulilazimisha msafara wa makamu mwenyekiti Bara Mheshimiwa John Wegesa Heche kubadili gia angani. Badala ya kuingia Urambo, msafara huo ulilazimika kuondoka mkoani Tabora kuelekea mkoani Kigoma kwa ajili ya kuendelea na vikao vya ndani vya chama. Hata hivyo, mtego haukuishia hapo. Taarifa zinaonyesha kuwa magari ya doria ya jeshi la polisi yameendelea kuufuata na kufuatilia msafara huo kwa ukaribu mkubwa tangu ulipoondoka Tabora mjini
ishara ya hofu kubwa ya kiusalama inayotawala serikalini. Ingawa jeshi la polisi limefanikiwa kushinda uwanja wa kimwili kwa kuzuia watu wasikusanyike urambo katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa X na majukwaa ya kisiasa, mjadala mzito na wa kipekee umeibuka ukiongozwa na wanasiasa na wanasheria nguli. Akiwa njiani kuelekea Kigoma, John Wegesa Heche mwenyewe ametoa kauli nzito ya kihistoria inayowafananisha watawala wa sasa na mifumo ya kikandamizi iliyopita, ambayo hatimaye ilianguka chini ya uzito wa hamu ya umma ya mabadiliko. John Heche amenukuliwa akisema, namnukuu, muda wa mabadiliko ukifika hauzuiliki kwa nguvu za kijeshi wala amri za kiutawala. Historia inatufundisha kuwa mifumo yote ya ukandamizaji hatimaye huanguka, mwisho wa kumnukuu John Wegesa Heche. Huku mambo hayo ya kijiri, mwanaharakati na mwanasheria mashuhuri Tito Magoti amesimama kidete kuhoji uhalali wa kisheria wa barua ya polisi na amri ya Katambi. Magoti ameeleza wazi kuwa maelekezo ya kuzuia mikutano ya kisiasa yanapingana moja kwa moja na misingi mikuu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haki za msingi za raia za kukusanyika na kutoa maoni bila hofu. Naye mchambuzi maarufu Martin Maranja Masese, mwanamtandao huyu, amewasha taa ya historia kwa kurejea hukumu maarufu ya Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya kihistoria ya Christopher Mtikila versus mwanasheria mkuu wa serikali ya mwaka 1995. Katika kesi hiyo, Mahakama Kuu iliweka msimamo thabiti wa kisheria kuwa haki ya kukusanyika na kutoa maoni ni haki ya kikatiba, yani constitutional right, na sio upendeleo wa serikali. Maranja amekumbusha kuwa mahakama ilitamka kwamba utaratibu wa kulazimisha vyama kuomba kibali badala ya kutoa taarifa unakinzana na katiba ikiwa unatumika kudhibiti na kuminya haki hizo kinyume cha sheria. Kilele cha mjadala huu wa kisheria kimefikiwa baada ya rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, wakili msomi Boniface Mwabukusi kuweka hadharani tamko zito linalotafsirika kama mwito wa uasi wa kisheria na kizalendo dhidi ya maagizo ya serikali. Mwabukusi akizungumza kama kiongozi wa muhimili wa wanasheria nchini amevunja ukimya kwa ujumbe uliosambaa kama moto wa nyika. Mwabukusi ameweka wazi kuwa utii wa katiba unapaswa kuwa juu ya mamlaka yoyote ya kiutawala au cheo cha kisiasa. Katika andiko lake ametoa agizo la kimaadili kwa makundi yote matatu ya kijamii. Na nukuu, tuna wajibu wa kukataa kutii maagizo, uwe kiongozi, askari au mwananchi. Wajibu wako mkubwa ni kulinda sheria na katiba ya nchi. Hiki ndicho kiapo kikuu cha kizalendo. Wajibu mkuu na wa msingi ni kukataa kutii agizo lolote linalokiuka sheria na katiba ya nchi. Hata ikilazimu mbingu kudondoka, haki lazima itamalaki. Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, mwisho wa kumnukuu. Kauli hii ya hata ikilazimu mbingu kudondoka, yani fiat justitia ruat sailum, inajenga msingi mpya wa mapambano ambapo sasa askari wa doria walioko Tabora au Kigoma wanatakiwa kisaikolojia kuchagua kati ya kutii amri za wakubwa au kulinda katiba ya nchi. Kuongeza chumvi kwenye donda hilo la serikali, mwanasheria mwingine nguli Jebra Kambole ameungana na mjadala huo kwa lugha ya kisiasa, akionya kuwa hatua hizo za kizamani za kutumia polisi kuzuia vyama hazitasaidia kuimaliza nguvu ya upinzani, bali zinaamsha hasira na upinzani mkubwa zaidi kutoka kwa wananchi wa kawaida mitaani ambao sasa wanaona haki zao zikiminywa mchana kweupe. Mpaka dakika hii tunavyokwenda mitamboni, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi au msemaji mkuu wa serikali
haikutoa tamko lolote rasmi kujibu mawimbi hayo ya hoja za kisheria na kihistoria zilizoshushwa na TLS na wanasiasa wa upinzani. Ukimya huo umetafsiriwa na wachambuzi wengi kama ishara ya mshtuko au maandalizi ya namna ya kukabiliana na dhoruba inayokuja kuelekea maonesho ya Sabasaba. Wachambuzi wa masuala ya kijiografia na kisiasa nchini wanasema kuwa tukio la leo mkoani Tabora na barua ya OCD Urambo sio tukio la kawaida la kiusalama, ni kielelezo cha mvutano mkubwa wa kiitikadi kati ya dhana mbili: dhana ya serikali ya kutaka kuweka utulivu wa lazima kwa kutumia dola, na dhana ya wananchi na wasomi inayotaka utawala wa sheria na uhuru wa kikatiba. Kuzuiwa kwa mkutano wa Urambo hakujamaliza ziara ya Chadema. Kumewalazimu tu kubadili mkoa, lakini kumeacha donda bichi la kisheria linalohitaji majibu ya haraka ya kimashtaka au kisiasa. Wakati msafara wa John Heche ukiingia mkoani Kigoma ukiwa chini ya macho ya polisi, nchi nzima inasubiri kuona, je, amri ya Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi itadumu au msimamo wa Mwabukusi na wa Mbingu kudondoka utalazimisha sheria mama kuchukua mkondo wake? Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na kuisogeza kwako ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ama ni yapi yanayoendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.